Continue. Kuna watu watatu hawezi pata president hii Kenya. Haiwezekani. Haiwezekani. Mudavadi. Kalonzo Musyoka. Ngine sitaji. It's about to go down. Can you hear the sound? Very loud and clear. Loud. It's too loud. Am I deaf? Oh God. Yes. Give me a word. Hey, I'll come look at this. Je, unajua kwa nini ole fuki? Sijajua. Twende kwenye system baba. Ziba jicho moja kama kagere. Weka mkono kwenye jicho kama kagere. Twende kwenye majibu. Ole fuki kwa sababu mapenzi yanakusumbua. Thank you. Kwa mapenzi yanakudidimiza. Kwa mujibu wa system. Ndio. Mapenzi yanakudidimiza. Kwa nini mapenzi yanadidimiza na akiwa kila mmoja anafanya mapenzi? My lord. Huyawezi. Siyawezi, sijafikia umri wa kuyafanya. Wivu, una wivu. Ukipenda umependa. Na ndio unavyotakiwa, ukipenda upende. Sasa utadidimia zaidi ya hapa. Utadidimia. Kwa hiyo unanishauri vipi kupitia hayo mapenzi? Achana nayo, dondokea tu wese. Mtiani shule. Okay. Viewers, let's watch this video. Atujia wana fans, atujia wana funky, atujia wana maji fresh, tunakulanga na maji ya mto, kuoga ni maji ya mto, chakula ni kidogo, tunambia prince ya take actions. Continue. Hey, na hizi ni vya tuza white. Give me a word. It's about to go down. Hey, y'all come look at this. It's about to go down. Same Avieta is scam. For those people who are saying Avieta is scam, eh? Let me play today live. Hey. Viewers, let's watch this video. Love me, love me. I know you care. You care? I shall whenever. I'll be there. You are my love. You are my heart. Yeah. And I will never, ever, ever, ever be apart. Hey, y'all come look at this. This is how we expect you to dress up when coming for your teaching practice. Hizo nguo mlikuwa mnavaa huko university, skirt fupi, long pipe ama viatu inakaa kama mabuoni, hizo zinabaki huko. Si mlikuwa mnasema teaching is a calling. Sasa hapa ndio kuna calling kwenyewe. Hey, y'all come look at this. Sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Huyu nani? Who is this guy? Tuachane naye huyo, boda boda. Why? Boda boda. Continue.
Bwana asifiwe. Amen. Wana wa Islamu, asalamu alaykum. Alaykum salaam wa barakete. Asante sana. Rastafari. Ya Rastafari. Japi. Continue. Nataka uniambie one sentence yenye ukuja kwa mind yako after umepewa paper. One sentence. Hey, Mungu saidia. Sisi hatuna nguvu yoyote. Hey, hii ningesoma. Ungemaliza. Kamba mbaya. Kamba mbaya mbaya. Ushaiona mchana usiku? Tuliona mchana usiku. Okay. Viewers, let's watch this video. Hii ni maajabu. Aki ambuni mambo kani. Hey, limon parang. Hey, y'all, come look at this. Nahi mistake bana inapatikana aje bana. It's about to go down. Viewers, let's watch this video. Aro, nimekutumia 7 inch hapo. Umefika wapi? Wewe unanicheza? Unanicheza? Uko kwapi? Wewe pato uko? O6 sim. Hey, y'all, come look at this. It's about to go down. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Daïla. Viewers, let's watch this video. Number 1, 2. Number 2, 49 centimeters. Number 3, 20%. Number 4, 10,211. Number 5, 20 kilometers. So mark for yourselves. Give your mind. Continue. Takbir. Takbir. Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakat. Hey, y'all, come look at this. Hey.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, le monde part en couille. Non. Continue. Different. Iyo siyo kuchapo juu. Hata wewe ukiwa umelala adui yako iwe ama ikitaka kukuua inaweza kukuua juu umelala. Na ukiwa umelala. Hey, come look at this. Tulete mama Tania wajanja. Mimi komboka ukilala. Mm. Eh, mavi nini wewe? Acha hizo alaiti mna mama. Sema kimeumana. Kimeumana. It's about to go down. Asan, oh yeah. We are the Gunners. Asan, oh. Asan, oh. We are the Gunners. Now and forever, Hassan, oh yeah. We are the Gunners. Everywhere we are the Gunners. Okay. Shut up, everybody. Listen. Ushaitoka kuvuva, zimeshika, then unapata mzae na madhe. Wameketi pamoja. Then ukamwasalimia ile wasikuulize maswali mbona macho ziko red nini. Then kwenda kuwasalimia ukatumia ngoso. Eti, how are you, young lady and gentleman? Viewers, let's watch this video. Mama angu anazanga kindugulu usiku ya manani. What? Bako usiku ya manani? Yeah. Alalangi? Yeah. Anauzianga wapi? Anauzianga ukaju. Bro, what are you talking about, man? Continue. Hey, y'all, come look at this. Hey, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ce que j'ai dit. C'est It's about to go down. Ça va que nous mana. Quoi nini. Viewers, let's watch this video. So, mimi nitatangulia. Alafu utanifuata nyuma sawa. Kuna mapishi wangu pale ni matiaji sana. Wanaweza pigia mate. Yeye ananiua sungu. Wewe nifuate nyuma. Dereva atakujenga kwa sungu. I'm living in pain. I'm emotionally stressed. I'm emotionally downcast. I am so confused. Hii ni shamba ya Wakenya. Songea jirani yako umwambie call. Mama. Leo tunabeba watu bure. Bure kama Manchester useless. Continue. Oh my god.
Hey, y'all, come look at this. Where's Adam? As in, anyway. Where are you going? This is a woman. It's about to go down. Every birthday to you. Every birthday to you. Every birthday to you. Every birthday to you. Finish. What? Viewers, let's watch this video. To bonga, baba bonga. No, what are we bonging with you? What are we bonging with you? No, we cannot bong with you. You can go and bong with me. No, I cannot. No, I cannot sit with this. Continue. Kiki, do you love me? Mambe Roy, my Tarajari. Kiki, do you love me? Okay. Hey, y'all, come look at this. Kwane VP. Mekula. Hela, bona mefuba, amna la, ha ha ha, oja ni cheke kwanza, ha ha ha, hey, vipi, kwani vipi? Hey, y'all, come look at this. Mwenye karao, nega, nega, tunokoka tumejipin na siyati hapa, don't try this at home. Okay. Viewers, let's watch this video. Mtu asiyokuwa na pesa tupate mapesa. Kwa maana maisha yenyewe bila pesa ya taabu. Tujaribu tupate mapesa kwa wingi, tutumie vizuri, yani tujaribu tutumie tupate mapesa kwa wingi, tutumie vizuri. Okay. It's about to go down. How much is $250 billion in Nigerian currency? $250 billion equals $227,687,500,000,000 Nigerian Nairas. Send it to my account. Sorry, I didn't understand. I said send it to my... What? Viewers, let's watch this video. Dad. What? Have I ever told you that I love your cooking? No. So why do you keep cooking for me? It's about to go down. James Jerome. 05. Julius Kimaya. 02. Hey, y'all, come look at this. I pray we are come to leave this house, and I pray this afternoon that we are come to leave this afternoon. We are come to leave this house. So any substance, any distribution, any sacrimation, any determination, any organization. Viewers, let's watch this video. Ini level gani? Mimi. Atu da, bida. Ini bida sangu komba. Continue, babe. I told you to buy me iPhone 14. Why did you buy me 2 iPhone 7? Why? 7 plus 7. 14. Hey, y'all, come look at this. If I get 1 million sunny, I will change. My lord. I will change, my brother. I will change.
Yeah. I will change. I will change drastically. It will not look alike for you. In fact, don't bring confusion at that moment when I've come from others. Quarantine, Malukuchocho, I'm meeting my chapat soft moose. It will not look alike for you. Kikikel confusion. Okay.